wakati mimi nimekuwa gavana hii miaka yote nimepata support. 2013 mlinipigia kura, 2017 mkanipigia kura, si ndio? Ndio mnaona mimi namletea hii maendeleo, mnaleta naleta maendeleo au sileti? Naleta. Ndio sasa nimepelekwa kule juu kwenyewe, mimi ndio nitakuwa nagawa. Mimi naweza kukaa nisahau Kakamega? Tumeona hii barabara karibu kuisha. Sasa Raila ametuma ndege, ndio hiyo salamia ndege, aone akiwa kule Nairobi. Ndio hiyo inaruja salamu kule, anaona kule. Ndio hiyo, unaona teknoloji anaona watu wake wa ikolomani. Unaona, ndio hiyo. Sawasawa, itaendelea kuwa sasa, sisi tuendelee mpaka tumalize. Unasikia hiyo? Basi mimi natukilia hiyo, toa hiyo. Naona watu wanaangalia sana, watoe. Aya, salamia, ndio hiyo. Sawasawa. Haya, sasa nataka niende niwacheleni, hiyo imemaliza kazi yake. Imeenda, imechukua, imeenda. Nataka nimshukuru sana. Alo, tuendelee. Umaende ndio kumwe jeji, sasa tukusikiza haraka. Tunamaliza, tunafanya nini? Tunaenda. Bas, nilikuwa nimesema ile asante ambayo mmenipa support, na imefika wakati mimi naondoka. Nikiondoka ninaacha watu ambao watalinda nini. Nimeweka kijana Fernandez Barasa, nimeona Ayubu Sabula wasaidie nyinyi. Unasikia? Hao ndio watu watasaidia mimi nikiondoka. Ni kama nyinyi mnaweka mtu mwingine chauria, nitakuwa napita na bendera yangu hapa, nasema siasa mbaya maisha, siasa mbaya maisha. Mnasikia hivyo? Hii barabara mnaona karibu kuisha, kule chini kwa daraja tunawacha hapo, kwa sababu tunataka tuweke daraja ile pana, ile ni kidogo sana. Ndio mnaona tuliwacha hapo kidogo, tunafanya design ya bridge ambayo itakuwa pana, magari mawili inaweza kupitana. Mzizeme kwa nini waliwachia pale? Nasikia wengine walikuwa wananiuliza, ni huku nimeambia ule gavana wa Vihiga amalize hiyo barabara. Ni kama amalizi, nimeamua, nimeweka kwa budget ya mwaka ujao tumalize hiyo barabara mpaka kule, ndio nasikia hivyo. Ndio muone raha, ukitoka huku mpaka Kakamega town hakuna shida. Mimi nimekuwa rafiki wa Raila Amolo Odinga kwa miaka mingi, na mimi najua hiyo kazi ya baba anaweza kufanyia wa Kenya. Ndio kwa sababu nasimama mbele yenu nikiomba kura ya Raila Amolo Odinga na jeshi yake yote, na ile majeshi yake ambao wako hapa, mnaona hawa wote, wengine wako hapa na wengine wako kule. Ndio kwa sababu iliambia bwana Shinari ingia ODM, kwa sababu nilikuwa najua Raila Amolo Odinga ndiye atakuwa president. Sikutaka yeye awe nje ya serikali. Haya, mama Elis, huyu ndio mjumbe wangu hapa. Unaona, mwanashinda na Jinali amejenga magorofa mingi hapa kuliko mtu yoyote amefanya kazi hapa kabisa. Kwa hivyo mrudishe Jinali awe chairman wa budget, mimi nikiwa waziri wa finance na yeye ni chairman wa budget, mambo itafanyika hapa, mambo mengi. Haya, huyu amepita. Tuna kijana kanaitwa Brian, kako wapi?
huyu. Niliambia Salwale, Salwale, wewe wachana kuwa kupinga mimi. Wewe ngojea wakati mimi nitatoka, wewe utakuwa gavana. Na yeye akasema atanitoa. Mliona zilimpeleka nyumbani. Nikamwambia sasa wakati huu ulikuwa wakati wote wa kusimama kuwa gavana. Sasa amewajia mtoto ambaye hajui hata management yoyote. Ndio amewajia. Ndio kwa sababu nimesema Salwale, sasa mambo ya uzembe aliwachana nayo. Kama angesimama kiti ya gavana, hata mimi ningemuunga mkono. Kwa hivyo kijana plan lijenga, kijana kutoka hapa, huyu mwangalie awe seneta wetu. Tunataka vijenga hao vijana wakuje mbele. Na wale wengine, tuna kijana kingine na Brian, kaja Brian kingine kuja. Mnajua huyo kijana? Huyo kijana alikuwa amesimama kura, nikamwambia na kijana nimemjua miaka mingi. Nikamwambia wewe wacha hii kiti, nitakutafutia kazi, wewe ufanye na yeye awachie huyo kijana. Unaona? Awachie mhala. Alafu huyo amestep down. Amewachia huyo. Sawa. Na kazi yeye tutamupa kule kwa kaunti. Kabla niondoke nitamweka kule kwa kaunti. Akae kule akule pesa. Sio? Na huyu mama simjui. Huyu mama kutoka Kisii. Huyu mama kutoka Kisii. Pia yeye ni bibi yetu hapa. Na yeye amestep down pia kusupport huyu kijana. Kwa hivyo kijana wangu huyu mumwangalie vizuri. Hiyo ndio timu ya Wiggins Mbezopa na pia timu ya baba Raila Amolo Odinga. Ndio. Tumakumalile. Sasa bwana finali wakati inaenda, angalia hao watu, kipi ile ninayo nitawachia Omwami finali mwenyewe apambane na nyinyi. Na ikiwa lezi mwenyewe aongee, ndio. Lakini Murio mna kuiza mbuji. Nimeona mko wengi kabisa. Sijaona watu kama hawa. Ninaonekana mmeamua. Haya, Mwenyezi Mungu ambariki.